رمضان وريدي دنيا وغمتما harufu ye kwangu burudi yanukia mwezi mzima ramadhani uwaridi ndani yangu mtima harufu ye kwangu burudi yanukia mwezi mzima ukiwa nami imani huzidi na kumcha kutoa karima na furahi tena umerudi kama ungebaki daima ila ni hikma za wadudi unakuja maalum zama nikiwa nawe anibidi nishike mafundisho mema uzuri wako na faidi visomo na sala njema za kipenzi Muhammadi na usiku kusimama ewe Ramadhan na kuahidi sitovunja yako heshima kwa masiku yenye idadi nijiweke pema kwa karibu Ramadhan ya Ramadhan uwepo wako kwangu